sababu najua niliwakosea nyinyi wa Kenya. Tafadhali naomba mnisamehe tafadhali. Na ningependa hii apology ifikie watu wengi, kwa sababu mama ameamua kuapologize, ndio ifikie Mosiria Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira, chief officer mwenye anasimama na wamama wote, ambaye naomba mnisamehe tafadhali. Naomba mnisamehe. Kuna mwanaume alidanganya akaniambia ati atakuwa akinisaidia. Alikuwa ananitishia na hiyo nini, hiyo sasa video akiniambia usiponitumia hii nitakuanika. Mimi nilikuwa na stress, hata Diana ndio alinifanya hata nipate na stress zaidi. Yes, mimi naweza kuambia kuna watu wanawapitia. Cyberbullying is real, lakini pia kuna wenye hufanya vitendo ambavyo vinachangia, vinaleta kwamba inafanya wao wenyewe wanajibuli. Kuna huyu mama amekuwa akitrend kwenye mtandao, video zake zilikuwa kila mahali. Najua vile nimeona wamenitumia video hapa, nimewatch na wasema kwamba nitagiwe iweze kufikia Wakenya wameomba msamaha. Please, nataka ku advise kina mama, be careful. Mapenzi ama umaskini ama njaa isikufanye ukafanya vitendo ambavyo unakuja kuregret. Pia kuna kina dada najua wengine wanapitia kama haya. Mwanaume alimdanganya wakapendana wakatumiana picha na video ambazo hana nguo. Saizi wanawa blackmail, wanawaibia. Hata kina wanaume pia wanapitia kama hayo. Kwa hivyo msinyamanze. Chukua hatua, report kwenye polisi. Cyberbullying hivi ndio tunaweza kuimaliza. Speak out. Mimi ni mama mwenye nasikia habari yake ati kuna vitu zinaenea. Naona hivi kuendesea hizi vitu ndio vitu saibu. Mimi nilidanganywa na msichana mwingine akaniambia kuja nikuonyeshe vile utafanya upate bwana. Akaniambia mimi nafanyanga unaona hata sitokangi kwa nyumba, nakula na kunywa na lipa rent. Akaniambia sasa kuja nikuonyeshe vile utafanya. Akaenda akanionyesha vile tunaingia internet. Akaniambia sasa utapata mtu wa kukusaidia, utapata mwanaume wa kukusaidia. Sasa kuingia mimi sikuwa najua kama huyu ni mwizi. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa. Akaniuliza niko na watoto wangapi, nikamwambia niko na watoto wangu 4 na wadada yangu 3. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa bora kama utatii sheria zangu ama utakuwa ukinisikiza mimi kama bwana yako. Nikamwambia ni sawa. Bila mimi sasa tukaendelea. Akaniambia sasa wewe utafanya hivi, utanitumia video zako, utatengeneza video nitumie, then nitakusaidia na pesa yenye nitakupea 20,000. Nikamwambia hapana, hii kitu ni ngumu kwangu. Akaniambia kwanza hebu nikutumia yangu. Akanitumia. Kunitumia yake mimi nikaona sasa juu hiyo wakati nilikuwa nahitaji fee ya watoto wangu wakubwa, juu ni miaka 7 sasa imepita, na watoto wangu au wadada yangu na wangu walikuwa form 2. Sasa walikuwa wanahitaji fee. Nikasema sasa tu nitajaribu, nitafanya hizo video nimtumie. Nikatengeneza hizo video, akanitumia 20,000. Sasa hii 20,000 ikawa kama pigo kwangu. Alikuwa tu ananiambia hivi, "We, hebu niwekea 2,000 hapo, usiponiwekea nitakuanika sasa." Mimi sikuwa najua kama huyu mtu ako serious na mimi. Juu aliniambia siko Kenya, si ati nilikuwa namjua, lakini alinitumia pesa. Sasa vyenye alikuwa ananisumbua na simu yangu, hata nikaona sasa juu ni kama nilifanya makosa kumkubali awe kama rafiki yangu ama bwana yangu, juu hata kama alinipea ile wakati 20,000 amenitisa yote tena, na akiniambia nitumie 1,000, nitumie 2,000, nitumie 500, niwekea credit mpaka mimi mwenyewe nasindwa. Sasa mimi nikaona huyu mtu amekuwa ananisumbua, mpaka nika change line ya simu. Sasa sikuangi na hiyo line. Sasa hizo video ni za kitambo wa Kenya. Naomba kama itawezekana tu mnisamee, na hata watoto wangu naomba wanisamee, juu ni watoto wakubwa, na watoto wote nawaomba msamaha. Mwenye aliona akona hiyo video, tafadhali namuomba kwa hisani yake, tafadhali avute tu na sitarudia hiyo kitu tena. Huyu msisana mwenye anaitwa Wambura Tabitha,
wakaniokolea, wakanitoa huko Meru. Nilikuwa karibu niuliwe na mofu sababu sikuwa najua ni nini kinanifanya niuliwe. Mimi ni mama, sitarudia hii jambo tena. Mimi ni nyanya, kuna mtoto wangu ako na mtoto, mpaka naona aibu sana hata kueleza hii kitu mbele ya watu njuu. Naomba tu mnisamehe. Naomba tu tafadhali mnisamehe. Sitarudia hii jambo tena. Naomba serikali tafadhali unisamehe na mnisaidie venye mtaweza. Hii mzigo kwangu ni mzito. Sina nguvu, sina uwezo, sina yoyote wa kunisaidia. Hata kwa familia sina mtu wa kunisaidia. Niko peke yangu. Bwana yangu tulikoshana. Na mwenye anataka tu kunisaidia anisaidie njoo, sina la kufanya. Siwezi rudi huko Meru tena. Nitarudi Meru kufanya nini tena? Na watu walikuja kama 200 kutaka kuniua. Waliharibu vitu yangu. Mpaka kwa ploti nilifungiwa nyumba nikafukuzwa. Nilikuwa tuma Kia Mungu wa Kenya, tafadhali naomba. Naomba mnisamehe tafadhali. Naomba tu mnisamehe. Naomba tu hakika kama itawezekana mnisamehe na unisaidie vyenye mtaweza nyinyi. Na Mungu hatawabariki. Tunju sina lingine la kufanya. Mimi tu langu ni kuomba msamaha kwa Wakenya wenzangu, kwa wamama nimewakosea kweli. Kwa watoto pia nimewakosea. Hata naomba msamaha kwa watoto wangu. Haki vyenye hii kitu inaniuma sana. Tafadhali nisamehe, kama nisamehe tu naomba. Kwa majina naitwa Wambui Wanjihia, na ningependa hii apology ifikie watu wengi kwa sababu mama ameamua kuapologize ndio pia apone. Na ningependa hii video ifikie Mosiria Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira, chief officer mwenye anasimama na wamama wote, ambaye nimeona kwamba he is the first person kukua anasimama na wamama na kukashifu kitu ambacho kimekuwa kikifanyika, ama wamama ambao wamekuwa wakifanyiwa vitendo kama ambavyo mama wetu hapa Purity amefanyiwa. Ninashukuru sana na ninaomba kwamba mnisaidie tu hii video ifikie Geoffrey Mosiria tafadhali. Ikikufikia tafadhali tag Geoffrey Mosiria ifikie na iende worldwide, kwa sababu hii apology tunataka ifikie watu wengi. Mimi nilirescue Purity, mama Purity ni mimi nilimrescue kutoka Meru ambapo alikuwa anataka kuuliwa na watu, akaseviwa na polisi, na baadaye polisi wakampeleka mafichoni ambapo tulipomtoa pamoja na mama rafiki yangu ambaye hatujuani lakini ni rafiki wa online, anaitwa Tabitha. Mungu akubariki sana Tabitha, na tunaomba kwamba ukipata hii video pata tu nafasi kwa roho yako usamehe huyu mama. Huyu ni mama, huyu ni shosho ya watu, this is a grandmother to people, na huyu ni bado ni mother-in-law wa mtu. Tafadhali na waomba, kama wewe ni mama, please kindly delete that video. Kama wewe ni baba ambaye huwezi taka kuona vitu kama hivyo vikifanyikia mama ya watoto wako ama mama yako, tafadhali delete hiyo video na find it in your heart to forgive this woman. Find it in your heart. Ame apologize, she's very remorseful, ndio pia apate amani aweze kulea watoto wake. Purity hapa mom alidanganywa kama vile mtu yeyote huko nje alidanganywa. Akadanganywa kwamba akiingia kwa internet atasaidika na atakaa maisha mzuri. Na yeyote ambaye anaweza taka ku reach out to our mom Purity needs counseling, ana need a lot of therapy, ana need usaidizi. Any organization or person mwenye anaweza kuwa ako interested kusaidia Purity atoke kwa hii hali ambayo ako, tafadhali you can reach out to me, I will help you do that. And my number is 0729 228 267. 0729 228 267. Thank you.